na kama William Ruto hakuwa ametosheka na Legathi wakati alimpatia nafasi ya running mate, saa hii ndio amefikiria kutubadilishia katikati ya barabara, asahau hiyo barabara. Na tunamwambia mchana, kama umetoka na kura ya mlima kwa sababu umeoa bibi mpya, bijipange na bibi mpya, wachana na sisi. Na kura tunaenda, tunajua kura tunaenda. Wewe unatuambia tuwachane na siasa ya 2027, tutawachaje? Wewe koma kwanza na siasa ya 2027, tutakoma na sisi. Lakini huwezi kuturusita, na wewe bado uko kwa siasa ya 2027 na unatuambia tuwachane nayo. Kwa hivyo tunataka kumwambia mdozi ambaye ni rais wa jamhuri, wewe umetukera sana, na tumekuona mahali unatuelekeza na unatupeleka kwa shimo kama jamii ya mlima, na hatutakataa, na hatutakataa, hatutakubali kwenda hiyo barabara. Wewe unataka kuanza mlima, umebeba grupu ya wabunge, umewatesa kwa state house kila siku na kuwapatia mandora, lakini ukumbuke kura siko ground, kura hasiko na hao. Sawa sawa wazangu, nataka nimalizie hapo ili nipatie nafasi, lakini tutasimama kidete na wafanyabiashara wote.